Asanteni sana. Tafadhali tunaweza kuketi chini watu wa Laikipia. Viongozi wote wenzangu, watu wa Laikipia hamjambo. Rumuruti hamjambo. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mnisalimie hewani hivyo, Bwana Yesu asifiwe. Kwanza mimi nataka nichukue nafasi hii kwa sababu nimekuja hapa Laikipia. Hii ni mara yangu ya tatu baada ya uchaguzi. Wacha nirudie tena nikiwa hapa Rumuruti kwa watu wa Laikipia. Tulikuja tukaomba kura zenu mkatupatia kwa niaba yangu na timu yetu hapa. Kutoka MCA, wabunge wenu, governor wenu, senator, women rep, deputy wangu na mimi tunasema asante sana kwenu kwa kura zenu. Watu wa Laikipia mmenisikia? Narudia kusema asante sana. Tulikubaliana na nyinyi watu wa Laikipia wakati tulisimama hapa kwa roundabout. Tukakubaliana ya kwamba baada ya uchaguzi kazi ndio itaendelea. Na tulikubaliana kitendawili haitaanza. Ni kweli ama si kweli? Na kwa sababu tulikubaliana kazi ndio itaendelea, mimi nawashukuru sana kwa sababu rekodi tuko nayo ni kwamba kazi ya wananchi katika kaunti yetu ya Laikipia inapiga hatua ya kwenda mbele. Tulikubaliana kwanza ya kwamba kila mtoto wa Kenya apate nafasi ya kusoma. Na hatutaki mtoto abaki nyumbani kwa sababu hakuna usalama ama kwa sababu hakuna mpango ya kutosha ya masomo ya watoto wetu. Na ndio sababu mwaka uliopita tumeweka pesa nyingi zaidi katika mpango wa elimu ya watoto wa Kenya. Tumeajiri walimu 1056 wapya kusomesha watoto wa taifa letu la Kenya. Mimi nawauliza watu wa Laikipia, tena nirudie, kila chief, kila assistant county commissioner, kila county commissioner na viongozi wote wa makanisa na vijiji, tuhakikishe kila mtoto ambaye amefika umri wa kwenda shule anaenda shuleni, kwa sababu tumeweka pesa nyingi kama serikali kwa masomo ya watoto wa Kenya. Na hakuna ile jambo tunaweza kuwapatia watoto wetu, the greatest empowerment any society or any nation can give to its citizen is empowerment through education. Tunaweka pesa kila mwaka bilioni 650 kusomesha watoto wa Kenya. Wewe kama mzazi, kama unachelewesha mtoto wako hajaenda shule, utakuwa unaenda hasara kwa sababu serikali tayari imeweka pesa ya kutosha kusomesha watoto wa Kenya. Kama kutakuwa na matatizo ya school fees ama malipo ya shuleni, tuko na mpango tofauti. County wako na basari, wabunge tumewapatia pesa nyingi ya basari ili tuhakikisha kwamba hakuna mtoto wa Kenya anakosa kwenda shule kwa sababu mzazi hana uwezo. Jambo la pili, tulikubaliana na nyinyi ya kwamba hatuwezi kuwa ni nchi huru ilihali tuko katika mtego na tuko katika mahali ambapo ni nchi ambayo imeshikwa mateka na njaa. Tukakubaliana lazima tusaidie wakulima, lazima tuwe na mpango ya sawasawa kuhakikisha kwamba tunazalisha chakula ya kutosha ndio Kenya iweze kupata chakula, tuondoe njaa katika taifa letu. Nawashukuru sana watu wa Laikipia, hasa wakulima, kwa bidii yenu. Nyinyi mnaelewa leo katika taifa letu la Kenya, kwa sababu Mungu ametubarikia na mvua, nyinyi wakulima mmeweka bidii, na serikali pia tumehakikisha kwamba kuna mbolea na tumepunguza bei. Ile ilikuwa inauzwa 6,000 saa hizi inapatikana kwa 2,500 kwa sababu ya hiyo kolabo
ya wakulima, serikali, na Mungu ametupatia mvua, leo bei ya chakula katika taifa letu la Kenya imeshuka. Ile ilikuwa 200 na karibu 40, saa iko hapa karibu 100 saizi. Na mimi nataka niwahakikishie, hiyo mpango tutaendelea nayo mpaka kabisa tuhakikishe ya kwamba mambo ya njaa katika taifa letu la Kenya tunashughulikia kikamilifu. Bile bile, nyinyi watu wa Laikipia mumenieleza ya kwamba na nimekutana na viongozi wenu. Vile naibu rais amesema, kuna jambo mulituuliza ya muhimu zaidi hapa Laikipia. Mulituambia muko na matatizo mawili ambayo ni sugu hapa Laikipia. Ya kwanza ni mambo ya usalama. Mimi nataka niwaambie hivi, kwa sababu nilichukua ahadi kwenu na nikawaambia hii jambo la usalama sio Laikipia peke yake, taifa lote la Kenya, ni lazima kama nchi ambayo tumepata uhuru na tunajitawala, hatuwezi kukubali watu wachache waangaishe wananchi na watukoseshe mambo ya usalama. Na ndio sababu hiyo tumeweka mpango kamili. Pale nyuma tulikuwa na matatizo, askari wetu hawakukuwa na equipment ya kutosha ama vifaa ya kutosha. Tumeweka mpango ya karibu bilioni 25 kununua equipment mpya ya polisi wetu na walinda usalama. Sasa niko na equipment ya kutosha. Hawa wakora chuma chao kimotoni. Mimi nataka niwahakikishie ya kwamba hawa watu wa kuangaisha wananchi tutawashughulikia kikamilifu. Tumeleta hapa National Police Reserve 360. Habari niko nayo ni kwamba mambo ya usalama hapa imeshughulikiwa karibu 70%. Lakini kuna sehemu ambayo bado hatujakamilisha. Mimi nawatangazia hapa leo ya kwamba tutaongeza polisi wa National Police Reserve 250 wengine. Mpango yetu ikiwa ni kwamba kila kona, kila kijiji, kila mahali ambapo kuna matatizo ya usalama, tutakuwa na askari wa polisi, tutakuwa na askari wa NPR na tutakuwa na vifaa ya kutosha. I want to give you my word and commitment. We are going to secure Laikipia County as we secure all the other counties of the Republic of Kenya. Nikiwa hapa Laikipia, viongozi wamesema Laikipia na Samburu ni Siamese twins. Na mimi nakubali. Nyinyi mambo yenu inaendea sambamba. Ile kazi tunafanya hapa ya kuhakikisha kwamba tunaweka usalama ndio tunafanya kule Samburu. And I want to tell the people of Samburu from Laikipia that we have a commitment as government. We are going to make sure that Samburu is safe. We are going to make sure that Turkana, Baringo, West Pokot, Elgeyo Marakwet is safe. I have given very firm instructions on this northern part of Kenya, from Elgeyo Marakwet through West Pokot, kupitia hapa kwenu, all the way mpaka Isiolo, tuhakikishe ya kwamba wale watu bandits tutakabiliana na wao. And I want to give you my word. Hii munaona kelele kelele kidogo, hii ni the last kicks of a dying horse. We are going to finish with these people and we are going to secure our country, kwa sababu hakuna vile mambo inaweza kwenda mbele kama wananchi hawana usalama. Lazima tuweke na tudhibiti mambo ya usalama. Na wauliza viongozi, na wauliza wananchi, tushirikiane. Musifiche wakora, musifiche wezi, musifiche wale wanatuharibia mambo ya usalama. Kama mtu ni mkora, kama ni bandit, kama ni mwizi wa ng'ombe, mtuambie ndio tukabiliane na yeye. Tuko na mahali ya kupeleka wezi wote, na mnajua ni mahali gani, sina maana hiyo. Yes.
Mulituambia tena jambo la pili ya muhimu hapa Laikipia. Mulituambia ya kwamba wanyama wa pori wanawasumbua sana. Wanaharibu mimea yenu, wanavuna mahali ya wajapanda vile mmesema. Wanyama wengine wanakuja wanakula mifugo yenu, na saa zingine wanaua mpaka wananchi. Na sababu hiyo ndio leo nimefika hapa kuwaeleza ya kwamba ile ahadi tuliwapatia ya kwamba tutashughulikia hiyo jambo ya human wildlife conflict ndio tumefika hapa leo. Hapa Marmanet nilikuja mwaka ule mwingine nikiwa naibu wa rais, tukaweka ua ama fence katika Marmanet Forest. Leo tumekujia zile mizitu ambayo imebakia. Hapa kwenu tutajenga kilomita 100 mpya ya ua ya stima ambayo itazuia hawa wanyama wakae porini na nyinyi muendelee na kilimo na maisha yenu. Mimi natoa amri kwa wizara wafanye mapping ya all areas that require fencing ili tuwe na mpango kamili kama serikali ya vile tutahakikisha in the next 5 years we must have fenced off all our forests, all our areas that require fencing, so that we can eliminate the challenge of human wildlife conflict and the attendant problems and challenges and financial implications that come with that problem. So mutua na team yako mutupatie hesabu ya kilomita ngapi ya fence inatakikana, pesa ngapi inatakikana, ndio tupange vile tutahakikisha kwamba hii problem tunaiondoa kwa kikamilifu na isirudi tena ikaangaisha wananchi wa taifa letu la Kenya. So watu wa Laikipia, mimi nataka muelewe na mjue ya kwamba tumeweka hiyo mpango kamili vizuri, na mimi nataka muelewe ya kwamba tutashirikiana pamoja na nyinyi katika kuhakikisha kwamba hiyo kazi yote inasonga mbele. Hapa vile vile ndio tumefika na mambo ya compensation. Kuanzia 2018 karibu miaka 7 hatujapata nafasi ama serikali haijatoa pesa ya compensation. Last year tulitoa milioni 900. Leo nimefika hapa katika hiyo mpango ya wananchi wengine ambao tutawalipa kuanzia leo shilingi milioni 960. Mimi nataka niwatangazie hivi ya kwamba kama tunataka kuhakikisha kwamba wananchi wanajumuishwa na wanajumuika katika kuhakikisha ya kwamba wanyama wanaishi na sisi zote tunaishi kwa pamoja, ni lazima wananchi wawe katikati ya mpango, ndio wananchi wawe beneficiaries wa kwanza kwa mambo ya wanyama wa pori. Na ndio sababu hiyo we must be definite and intentional on making sure that the whole conservation idea and concept has people, citizens at the core and at the center of any meaningful, sustainable conservation agenda, plan and effort. And that is why we've come here to do 3 major things. Number 1, to make sure that we implement our plan on fencing, to make sure that in areas where there is potential for human wildlife conflict, we have a proper fencing mechanism that separates human beings from wildlife, so that we can eliminate the attendant costs of human wildlife conflict. That plan is not just about Laikipia. We are going to construct, Mutua has said 350 kilometers. My information, Mr. Mutua, looking at the numbers, you can do 400 kilometers. And I know you have the capacity to navigate and innovate and build 400 kilometers. With the 300 million shillings that you have. I want you to plan on the whole program so that we know
how much fence do we need to put up, how much it costs, so that we can have a plan in the next 5 years. We must conclude the program of fencing and make sure that we eliminate this challenge of human wildlife conflict in a meaningful way, and also use it as an opportunity for us to restore our degraded conservation areas, especially in our water towers and water catchment areas and wetlands. Jambo la pili, vile vile tumefika hapa leo, ni kuhakikisha kwamba we move forward the needle on matters conservation, and by making sure that we roll out our compensation plan and program. Last year, it was started in Taita Taveta County. Today, we have moved it here to Laikipia County. And my instructions are as follows. We have close to 17,000 already assessed and verified cases of human-wildlife conflict with a cost of 7 billion shillings. We have so far compensated 4 billion shillings by the end of this compensation today. The others that are pending, almost 7,000 cases that have already been verified,